kitu kuhusu tarehe 8 Agosti. Tanzania huadhimisha siku ya wakulima maarufu kama 8/8. Siku hii ni maalumu kwa kutambua mchango mkubwa wa wakulima, wafugaji na wavuvi katika kukuza uchumi wa taifa letu, kuhakikisha usalama wa chakula na kuendeleza maendeleo ya jamii kwa ujumla. Jina 8/8 limetokana na tarehe yenyewe, tarehe 8 ya mwezi wa 8 Agosti. 8/8 ilianzaje? Historia ya 8/8 ilianza miaka 1960 ambapo wakulima wa zao la pamba katika kanda ya Ziwa walikuwa wakifanya sherehe za kutambua mafanikio yao kupitia vyama vya ushirika. Baadaye mwaka 1964 maadhimisho ya wakulima yaliunganishwa na sikukuu ya Sabasaba, Julai 7, ambayo pia ilikuwa kumbukumbu ya kuanzishwa kwa chama cha TANU. Kadri miaka ilivyopita, ilionekana kuwa sekta ya kilimo inahitaji siku maalum. Hivyo mwanzoni mwa mwaka wa 1990, serikali iliamua kuitenga sikukuu hiyo na kuifanya ifanyike tarehe 8 Agosti kila mwaka. Tangu mwaka 1993, tarehe hiyo ilitambulishwa rasmi kama siku ya wakulima nchini, tarehe 8 ya mwezi wa 8, ikiwa ni siku ya kuheshimu mchango wa sekta ya kilimo na wadau wake. Kwa nini ni tarehe 8 Agosti? Tarehe 8 Agosti, yaani tarehe 8 ya mwezi wa 8, ilichaguliwa ili kuitenganisha na maadhimisho ya Sabasaba na kuipa sekta ya kilimo utambulisho wake wa kipekee. Ndiyo maana sikukuu hii hujulikana kama 8/8, yaani 8/8 ya mwezi wa 8. Malengo ya siku ya 8/8. Maadhimisho ya 8/8 yana malengo mbalimbali yakiwemo pamoja na kutambua na kuthamini mchango wa wakulima, wafugaji na wavuvi katika maendeleo ya kitaifa, kuhamasisha matumizi ya teknolojia na mbinu bora za kisasa katika uzalishaji wa kilimo, kutoa fursa za taasisi za utafiti, kampuni binafsi na serikali kuonyesha ubunifu na huduma zinazosaidia sekta ya kilimo, kuwezesha wakulima kubadilishana uzoefu, kujifunza teknolojia mpya na kupata masoko ya mazao yao, kuvutia uwekezaji katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza uzalishaji na ajira kwa vijana nchini kote. Mbali na kuwa siku ya mapumziko ya kitaifa, 8/8 huambatana na maonesho ya kilimo yanayofanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 Agosti. Katika maonesho hayo, wakulima, wafugaji, wavuvi, taasisi za utafiti, vyuo vikuu, kampuni za pembejeo na wadau wengine huonyesha teknolojia mpya, bidhaa na huduma mbalimbali zinazolenga na kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Umuhimu wa siku ya 8/8 hapa Tanzania. Kilimo kinaendelea kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania kwa kuwa kinatoa ajira kwa sehemu kubwa ya wananchi na kuchangia usalama wa chakula pamoja na pato kubwa la kitaifa. Maadhimisho ya 8/8 yanawakumbusha Watanzania umuhimu wa kuwekeza katika kilimo cha kisasa, kuongeza thamani ya mazao na kuwapa vijana ajira na kuona kilimo kama biashara yenye faida kubwa badala ya shughuli ya kujikimu pekee. Kwa kuwa tunaelekea msimu huu wa 8/8, MDTV tunakusogezea matukio mbalimbali na mengi kuhusu siku hii ya 8/8 kitaifa. Jina langu ni Beatrice Joseph wa hapa MDTV nyumbani.